Mugunda wa eka igiri uria uria ituri ni ya Akithi County ni ya Meru ni gugarurite muturire wa muteti wa tene wa dini ya Akithi Nturivi Gitirikia uria kwa ihinda anakora gitungata thirikari ni ta kanjura wa miaka mingi indi thutha wa kung'auka githuroni-ini githiru gituru-ini kia MCA okiritio ni urimi uria uhuthagiririo ni aingi. Nikatembea ichi ya Israel na nikaona ni jangwa tupu lakini watu wanalima, na nilipo jaribu kuongea na wao nikajua hata mchanga wanatoa kwa nchi zingine. So nikafikiria nikasema Mungu akinijalia nipate pesa wakati huu nitaanza mambo ya kilimo. Kwa hivyo nikafikiria nikapata pesa nikakuja nika drill bwao. Mungu akajalia ikapata maji mengi. Nika drill kitu 140 meters kuteremka chini, nikaweka solar panels na nilikuwa nimenunua shamba hapa. Nikasema sasa wacha nianze mambo hii ya kilimo. Mugunda wake ahumbitwo ni irio cia mithemba itiganite ta nyanya, itunguru, matunda, makadamia na mahiyo na kuringana nake mahinda make urimi-ini mamugegetie gukira riria andikitwo na gutungata ta mutongoria uteti-ini. Hii ndio njia moja rahisi ya kujitafutia kazi ambayo haitakusumbua sana, hautasumbuana na watu kwa maofisi. Nilipo lose election niliona mambo ya kusumbasumbuka hapa, niko kwa biashara zingine, niko na kampuni ya construction na niko na mambo mingi, lakini nikaona the best way hata ya kukeep familia busy, kwa sababu hata tunatoka na watoto wangu tunaingia shamba na watu wa kazi kuangalia kukeep familia busy, na pia hata wewe pia kuwa busy, na pia njia ya kujitafutia pesa, na uwezi kosa chakula kwa mboma. Mugunda wake utuikite kirathi kuri ikundi iria irenda kurumirira makinya ma urimi na ukahora magakundio ugiurira tabanirio. We have came to notice it's very possible to make these projects because first of all it's not a bit expensive in terms of inputs. Mambo ya kilimo tu inataka commitment na kujitoa na pia kushughulikia hayo masao, kwa sababu kwanza mpaka una prepare bed kwanza, una treat soil kidogo, and it is not even expensive actually. Mudrome uyu arauga eyumiritie kuruta utarani kuri mbeu njithi na gicunji kinene kia muingi wa bururi uri utuyokaite kwaga mawira horiri migunda ingigarura miturire yao na uhuthu. Wakulima wakati mwingine wanasemanga ni challenge ya market, lakini my friend, nilijaribu kupiga hesabu hapa, nikaangalia nikaona kuna wakati kitunguu inafika 100 na kitunguu ya shamba hata ikiwa na 30 shillings per kg ama 40 shillings huwezi enda hasara. Kwa hivyo wakulima wakati mwingine wengine wanavunja watu moyo, wanawaambia ati wewe sijui hakuna vei, hakuna nini, hakuna wakati kitu ya chakula itakosa vei. Kumare kani na uteti nyota wa utongoria ni wamwehereire na arauga ona ndangirota kucokerera. Kwa hivyo ninaomba pia hata county government ya Meru iongezee visima saindi na wananchi wapewe wapangiwe vile wananchi wanaweza pia kutumia hiyo maji kwa kulima. Na ninataka kuambia within a very short time mambo ya shinda ya chakula Meru na umaskini itaendelea kuisha. Kwa hivyo ninaomba wale wako na uwezo wasikimbilie mambo ya white collar job ati nikaajiriwe nini. Hata ukipata ni sawa, na ukikosa pia ingia kilimo. Kuringana na murimi uyu, urimi ti wira ubatiĩ kũhĩmbĩrĩria mũndũ akũra ĩndĩ nĩ mwekeho ta ũrĩa ũngĩ wa wĩra. Meru ni Canaan, so we make sure tume utilize hiyo kitu ambacho Mungu ametupea kwa sababu Meru ni Canaan. Gerifotra Inoro TV, jitagwo Julius Karithi wa Munene.